Wisdom,
Oh,
That's bad. Ah, pá, não sei.
Hey!
Moshon, moshon, moshon. Uyu, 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 uy
yule alimgonga mimi na haibo lili bwana nilipiga niumie bwana na kusiu hapo mpiga yake ilikuwa tu tangu azi nasema haibo lili mzo wewe juu mtu akupige anyi itabidi tu mmauza shamba bwana haibo lili ni moja turuni ni moja Baya, yani ana siku za anacheza. Unajua ni hatari, unajua utamiss. Cheza kucheza. Lame kata. Wewe nani kwa lakini? Lame kwa. Lame. Hiyo ni tactical. Okay, nice. Ai. Mpana mbona unaenda uende yani mpaka bado mgeto maini boli mpana boli mpana angulo mara nisaimefika ako touch jack hiyo game wamelose watakata wanakataanga wamelose by default sababu huyo na leo hayuko kesi kanuni mbaya hapo On knees, ground. On knees. How do you know that it's an upward shaft? How do you know? If this guy starts moving like this, how do you know? If the Ninja!
So attack on me, Chris Tagolab.
How any done, I don't know.
Kwa sababu ukishika kuna penye wanaweza kupiga.
I'm going to go to the hospital.
kutoka championship mpaka semi ndio mengia hiyo kombasho mengia ameuza tena nenda faino ana kwenda leo na kombe chesco next week ana habari ya free habari ya kick wazi pato wapi pato kacha mpira lakini I'm going to go to the house. Atakona nguvu fulani na nguvu fulani akona nguvu fulani mimi kuna kuna wakati niko nacheza kuna nguvu fulani huyo boys kuna alinichapa high school unaona hapa kwa gym huyo boy bench press kuna mambo mengi kuna wakati mimi niko tukiwa high school nilikuwa gani ile gani yeye ndio boy alinichapa kwa kodi mbaya I'm going to go to the house. Atanga hizi acha na vile tanga bana ndio shimo. Etanga bana shimo. Bona penalty. Ashapeana mkono. Penalty ashapeana mkono. Naenda wapi? Walter wezi jirusha ile alafu anguke. Tonya anafanya nini? Tonya anataka nini? Waze, wewe nani? Wewe. Waze star boy. Shika wewe, hivyo. You are holding on, you're holding on. But no, this one is not. Nice, Goko! Goko, now you're on! No, this one is a chap of Zuri in Port. The young lady in Bao. In a chap of Zuri, one is the less to me all black. What was good? Mambo wa zone wakubwa na wana condition. No, you cannot give a penalty because of fans. You cannot. I'm playing any. Ajio, I'm a prevent quick play. So I'm a prevent. Ajio, I'll come and catch you. Nasi. Unaweza peana. Unajua fans wakipa karibu na uwanja unapeana. Only in Kenya, such nonsense. Mate, I'm going to go to the hospital. I'm going to go to the hospital.
Mshiko juu rege. Amezigo rege elder. Elder. Rege. Wewe mama wewe na watu wewe. Dondosa. Wewe na watu wewe kuna dondosa. Ngiza. Ngiza na kichwa. Joeni mkikuyu. Quase barri. Ei, cara. Ai, a menor. Se a meguza bola acabou. A meguza daqui nem a cuinou. Deu aí outro e nenhum não con. O que? O que? Vamos me ir o guatinho lá com o bicho. Não é dangerous tackle. Foi isso um dangerous tackle. Vem na vapa o card. Pass it! Pass it! Chapo kijana gram tekno wow Let's go!
Unajua alianza kukimbia kana anaangalia hapo inapo tu uende. Kumpea timu alicheza game ya kwanza. Barista, banana, and a bungalow. That's not a good thing.
Natendelea kweli. Lame kanguka. Nadu, nidi. Nadi rudi ndani.
Pass it! Yeah, it is fine, it is fine, it is fine, it is fine. What did Grifo? Ah, Grifo, watch out, Iso! Sasa, kwanini umeoffload? Yoko mkumbushe, yoko mwambia tuwa keep, mwambia keep. Jesus is not a forward pass. He passed it back. He went and collected it back. It was not a forward pass. No. Did you get TMO? No. You got a TMO up at you. TMO got to up at you. But that was not forward. That was not forward. He passed it back. This guy went back and collected. No, Eliqua. Pass! Nice one.
Kwa? Pass it. Kwa? Rise up, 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 r
Get me.